Epuka kuwa mateka au mtumwa wa nafsi yako. Kabla hujaanza kulalamika kwamba wewe ni mtumwa wa mtu mwingine, kwanza hakikisha hujaiweka nafsi yako mwenyewe utumwani. Ukichunguza vizuri, huenda ukajikuta kuwa una fikra, tabia au pengine matamanio yanayokuweka utumwani. Ukiweza kuyashinda, utakuwa huru na kuepuka kuwa mateka wa nafsi yako mwenyewe. Na kamwe hakutakuwa na yeyote yule atakayeweza kukuweka wewe utumwani. Ni rahisi kwa mtu kuyaachia mwingine majukumu yake ya kimaisha. Si makosa yako kwamba huwezi kuacha uraibu fulani, ila ni msukumo wa marafiki zako ambao mara kwa mara hukushawishi wewe ujiingize katika uraibu huo. Pia sio kosa lako wewe kushindwa kudhibiti matumizi yako ya kila siku. Pengine ni ushawishi au mvuto unaotokana na tangazo unaloliona au kulisikia kuhusu bidhaa ama hata huduma zinazotolewa. Hii hukufanya wewe ukose uwezo wa kufanya maamuzi ya busara kuhusu matumizi yako ya fedha. Na sio kwamba huna uwezo wa kubadilika, lakini fahamu ya kwamba binadamu wengi hutarajia kujinufaisha kutokana na mapungufu au makosa ya wengine. Uhalisia wa mambo ni kwamba licha ya misukumo au vishawishi vya nje kuyaathiri maisha yako, muamuzi ni wewe iwapo utaruhusu hali hiyo ikuongoze maishani mwako. Unapofanikiwa kudhibiti tabia, hisia au fikra zako, basi hakutakuwa na mtu au kitu chochote kile kitakachoyaweka maisha yako utumwani. Kwa hivyo, kabla uanze kuwalaumu wengine kutokana na utovu wa maadili, fikiria mara mbili.